na zangu manti jioni. Unapata gari? Moja, bado hii bado tatu. Ring. Eh? No. Kijana ikuta hapa. Lakini bado venye nimeunda hivi hakuna tofauti. Bora kazi ni ile ile. Wewe utandaze hii chini chomoke. Bila unajua sita itandaza ikiwa hivi. Kitu ya maana nimeona iki ini road road kapa ada akushika kitu yemo sana masomo hapa yote dashida niko na ujanja. Utandazi, siko sawa hizi. Bora niko na video. Sasa mnono sasa mnono wakati sasa ushafanya hivyo. Sasa nyo natengeneza hiyo kitu. Utaikoroga saa ngapi? Hii naikoroga tu saa hii. Ile sitangoja. Kalabati? Ile kama sitangoja. Labda kama ikiharakisha bado nitangoja. Unaweka kazi ni kumaliza saa ngapi hapo, saa 8 ama saa 9? Sai ni saa 8 na dakika 3. Dakika 3? Bai saa 10. Saa 10 itakuwa imemaliza. Hata saa 9 hapo ikienda saa 10. Juu kazi ni hii peke yake. Yaani kimaliza hii. Kini nitaridhika na hizi. Mimi niko tu hapa na nyinyi.
ndio lazima niwaoneshe nitakuja tena kuliko unajua mtu akulani kila kitu mara moja ndio nini watu mko hapa seti mtaenda leo acha ile yenye nimechukua nikaitengeneze nijaribu kuenda swali ndio unaona ndio unaona nimeenda tu pole pole nime take two time. Ukikoroga ndani hii, sana nikachukua ya huyo upale hii, nimalize. Ukikoroga ndani, nakambia paisa kumi, ndani kila kitu itakuwa zao. Kama kuna proyeso vinyi tunaendanga. Bora niko na video. Sasa sasa nuno ki sasa nuno wakati sasa ushafanya hivyo sasa ni unatengeneza hiyo kitu ukikoroga ndani sasa nikachukua ya huyo upale hii nimalize. Ukikoroga ndani. Nakwambia paisa 10. Ndani kila kitu itakuwa zao. Kama kuna proyeso vinyi tunaendanga. Bora niko na video. Sasa sasa nuno ki sasa nuno wakati sasa ushafanya hivyo sasa ni unatengeneza hiyo kitu.